Habari wana Afrika Mashariki, karibuni katika kipindi chetu cha Baraza la Vijana kinachokujia kila siku ya Jumatano. Katika siku ya leo tutazungumzia masuala mazima ya utamaduni. Nipo na Lukman, mimi naitwa Nabil Juma. Mimi ni Lukman, tutakuwa pamoja katika programu yetu ya leo ambapo tutakuwa tunazungumzia kunako tamaduni tofauti na mambo ambayo tunashare pamoja katika tamaduni zetu tofauti ambayo ni tamaduni zetu za Tanzania kadhalika na tamaduni za Puerto Rico. Kwa wewe kama umekaa hapa muda mrefu, ujue kwanza kabla hajaingia huko, kwanza tungejitambulisha sisi ni nani na tupo hapa muda gani, tupo sehemu gani, alafu tukaendelea na mada ambayo tupo nayo mezani. Kwa mfano kama mimi naitwa Nabil Juma Ramadhani, ni Mtanzania, natokea visiwani Zanzibar. Nipo Uturuki takriban miaka 6 sasa, nipo toka high school. Kwa hiyo naweza nikazungumzia hata vitu vingi ambavyo wana high school wakija hapa wanaweza kukumbana navyo au wakafaidika navyo. Kwa sasa hivi nipo university mwaka wangu wa pili na nipo mjini Istanbul. Kwa hiyo Lukman, na wewe ujitambulishe kwa faida ya wasikilizaji. Okay. Kwa jina na mimi naitwa Lukman Khamis Ali. Nipo Uturuki kwa takriban miaka 10 sasa. Nimesoma hapa kwenye high school kadhalika na university, na sasa hivi niko nafanya masters kwenye faculty ya psychology. Niko mwaka kwanza, mwakani tunatarajia kuandika thesis. Kwa hiyo umekuja high school, umemaliza high school ukaenda bachelor na sasa hivi unafanya masters. Yeah. Unatarajia kufanya nini, kuendelea na elimu ya juu zaidi au unasema hapo ndio unafikia? Well, tuangalie muda utakavyoonyesha, lakini mpaka sasa nadhani huenda kuna uwezekano wa mimi kuendelea na taaluma. Kuendelea na taaluma bado. Yeah. Nimedhania sasa unamaliza kwenda kuanza maisha ya ndoa tena. Je, muda ushakuwa mrefu? Asante sana kwa ukumbusho wako. Nadhani swala la muda, unajua, nahitaji kujipanga, hakuna haraka yoyote ile. Sawa. Basi katika mada ambayo tupo nayo leo, ni mada ambayo tupo nayo mezani ni utamaduni. Tukizungumzia utamaduni, tunazungumzia utamaduni wa kule nyumbani tulipotoka. Kama sisi watu ambao ukanda wa Afrika Mashariki, tuna tamaduni ambazo zinafanana. Yaani tukisema vyakula, tukisema mavazi, mazungumzo, yani tamaduni zetu zinafanana. Ulionaje kipindi ambacho umetoka kule nyumbani kwa mara ya kwanza umekuja nchini Uturuki? Tamaduni umeionaje? Umepataje kukabiliana na hizi changamoto, tunaweza tukasema, au tukasema faida za tamaduni? Unaweza kutupa mawili matatu kuhusu hicho? Unajua, kwa sababu nimekuwa hapa kwa kipindi cha muda mrefu sasa, tamaduni inakuathiri. Mtu anaathirika na mazingira ambayo anaishi ndani yake. Ndio. Kwa hiyo kipindi nimekuja, si tu nilikuwa nikikumbana au nimekutana na tamaduni ya Waturuki, kadhalika sisi kama unafahamu katika high school tulikuwa tunasoma na watu kutoka nchi tofauti duniani. Hivyo basi tamaduni zao pia kadhalika zimeniathiri mimi. Nadhani kwa upande wa tamaduni, mambo ambayo nimeona ni tofauti wakati nimekuja hapa, naweza kusema ni uelewa wa maisha kiujumla. Kuanzia kunako mavazi, jinsi watu wanavyoongea na maisha kila siku. Unajua, sisi nyumbani kwetu Tanzania nazungumza, watu wetu ni watu ambao wanapendelea kufurahia maisha. Unajua, si watu ambao wana mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo tofauti, lakini tutaendelea kujadili pamoja as tunaendelea kuongea. Pia nilikuwa na swali. Kama unasema ulikutana na tamaduni za watu tofauti, uliweza kukabiliana nazo vipi, na ulikuja ukiwa na umri gani? Kwa mfano tukisema kwa ulivyokuja, umri ambao ulikuwa nao na kuweza kukabiliana na hizo changamoto za kiutamaduni, ilikuwaje mpaka leo sasa hivi? Yani bado upo, unaweza kukumbuka tamaduni za nyumbani na bado unaweza kuishi na tamaduni za hapa? Well, kwa asilimia kubwa naweza kusema kuna baadhi ya mambo ambayo yamebadilika. Yani sitazami maisha kama nilivyokuwa nikitazama kipindi nilichokuwa nimekuja, kwa sababu nimeathirika na mambo mengi, sio tu tamaduni na mazingira ambayo yalikuwa yamenizunguka, bali hata na elimu ambayo nimeipata hapa. Lakini siku za mwanzo, kwa kadri ninavyokumbuka, kitu cha kwanza ni mawasiliano, si ndio? Unaongea na watu kabla nini? Kabisa. Kabla ya kitu chochote kile. Kwa hiyo
Nadhani lugha, wakati mimi nakuja hapa, Kiingereza kimenisaidia sana, kwa sababu ndio lugha ambayo tulikuwa tunaongea na watu wengine ambao wakitokea nchi nyingine, ukiachana na Kiswahili. Pia nadhani kwa muda sikuweza kuzoea, siwezi kusema kwamba nilizoea kiurahisi, nitakuwa nimekudanganya. Ila kwa vile umekaa kwa muda mrefu, kwa kikawaida tu unakuwa inazoeleka mazingira. Yeah, unazoea mdogo mdogo, unajua unakosea. Kuna baadhi ya mambo ambayo ukifanya kwetu sisi yanakuwa ni mazuri, ukifanya hapa yanaonekana kama ni mambo mabaya. Kwa unajifunza kwa kukosea, kwa kurekebishwa, na ndivyo sisi ambavyo tumeweza kuishi hapo kwa kadri ninavyoweza kukumbuka. Mimi kwa upande wangu, yani nilisema mimi sina miaka mingi kama wewe, mzoefu zaidi. Mimi kwa nilivyokuja, changamoto ambayo nilipata ni upande wa lugha. Hawa watu wa nchi hii wanapenda sana lugha yao na hawapendi kujifunza lugha nyingine. Mbali ni upande wa kiutamaduni kwa wao, lakini ni changamoto sana kwa watu ambao wanakuja kama wageni, kwa kusoma, kwa kufanya biashara, na kwa ni ngumu. Nilimekuja, kulikuwa na watu ambao wanazungumza English, lakini ilikuwa ni lazima tujifunze Kituruki ili tuweze kusurvive, kwa sababu ukisema ukitoka nje madukani, yani kuna vitu vya kununua kila siku. Kwa mfano lazima ukanunue chakula, labda ukanunue vitu vya dawa ya mswaki kwa mfano, lakini huwezi kuzungumza, huwezi kudai change, huwezi kuuliza bei. Yani ilikuwa ni ngumu kipande fulani, lakini kwa vile tulikuwa tuna wale watu ambao tunaweza kubadilishana nao mazungumzo, kwa sababu lazima uzungumze Kiswahili, Kituruki kiupande wowote ili upate kujuana na watu. Kwa ilikuwa tunajifunza kitu ambacho kama nataka niende dukani, kwa najifunza lile neno siku asubuhi nzima, ile neno nikalitumie. Mfano sentence moja tu, mfano hii ni bei gani, kwa hata akikujibu ni bei fulani pia uweze kujua, yani unajua tu umeweza kufahamiana. Kwa ilikuwa ni hivyo mambo ya lugha. Alafu ikaja swala la vyakula. Jue vyakula vya boarding sijui vinakuwa ni sawa dunia nzima au vipi, lakini vilikuwa vyakula vya tofauti. Yani halafu huwezi kuvizoea kwa siku ya mwanzo. Unadhani ilikuchukua muda gani kuweza kuzoea vyakula vya hapa? Njaa tu. Njaa ilifanya bana nikawa nakula vyakula vyote. Unajua sio kama unakuwa una pesa unakuwa nayo, lakini unasema hii pesa nikitumia katika vyakula na vyakula vinakuepo, inakuwa kama unafanya israfu. Kwa hiyo sema na lazima, kwa sababu kila siku ni vyakula vinajirejea, yani wiki mfano hichi, alafu kaja hichi, alafu wiki ikianza inarejea vile vile. Ukisema unatumia ile pesa haiwezi kufika hata mwezi, utakuwa ushaimaliza. Na unaweza kutaka nguo, kutaka hichi. Kwa hiyo ikabidi to force kula vile vitu. Mpaka unaweza kutengeneza marafiki pia ukiachana na mambo ya nini chakula. Yani kwa sababu lugha wengi hapa walikuwa wanaongea Kituruki na kadhalika, kama unavyojua watu wanatokea nchi tofauti, kwa hata lugha zao wanazotumia nchini kwao sidhani kama utakuwa unazijua. Kwa hiyo ilikuwaje, yani umewezaje kutengeneza marafiki hata unakuja siku za mwanzo? Mimi kutengeneza urafiki ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mimi nilichelewa, na darasani kwangu ilikuwa na Watanzania tulikuwa tupo 8 na Wahindi 2. Ndio. Kwa hiyo Wahindi 2 walikuwa wanakaa wenyewe wawili wanazungumza, na Watanzania sasa walikuwa wanakaa wenyewe tunazungumza pamoja. Kwa hiyo kwanza ili uzungumze na watu wengine, lugha yenu ya pamoja ni Kituruki, na ilikuwa hatuwezi kujifunza Kituruki kwa sababu muda wote tunazungumza Kiswahili. Kwa hiyo ili upate mtu ambaye yupo willing kuzungumza Kiswahili, kuzungumza Kiingereza, ndio upate labda kufanya baadhi ya mazungumzo, lakini pia inakuwa ni ngumu. Unakuta watu wote ima wapo group ya nchi, yani mfano group ya nchi fulani inatembea pamoja, group ya nchi fulani inatembea pamoja, inakuwa ni ngumu wewe kuingia katika ile group kuweza lakini baada ya mwaka wa kwanza ule kumaliza, tulipokuja mwaka wa pili tukapata kuchanganyika. Kwa unakuta darasani upo wewe Mtanzania, kuna Mwethiopia, kuna huyu, unakuta hata Mtanzania unaweza kwa peke yako na darasa. Kwa hiyo inakuwa lazima uwe na mates ambao labda desk mate wako au yupo mbele yako, mnabadilishana labda mabuku, kalamu, kwa hiyo mnapata kupata ile interaction. Kwa hiyo hapo ndo kidogo tukapata kuwa na marafiki. Kwa hiyo tunataka nje hivyo. Ni changamoto zipi ambazo unadhani ulipitia wakati unajifunza Kituruki? Sababu unajua Kituruki ni tofauti na lugha yetu sisi. Ni changamoto zipi ambazo umepitia? Changamoto ambazo nimepitia, sio kusema ni changamoto,
ni labda ni sehemu moja ya maisha tuseme, ni ilikuwa kuchelewa kwangu kufika. Nilifika watu mada ya Kituruki shamaliza tayari, watu washajifunza Kituruki, kwa sababu Kituruki tulikuwa inafunzwa ndani ya miezi 3 ya kwanza, halafu baada ya hapo watu wanaendelea na masomo mengine. Kwa hiyo mimi nilikuja baada ya miezi 3 ya Kituruki kufundishwa. Kwa hiyo ikabidi nisome na wale wa Tanzania ambao nimekuja nao na hao Wahindi wawili. Kwa hiyo ilikuwa hatuwezi kujifunza Kituruki moja kwa moja, kwa sababu muda wote tunazungumza Kiswahili, hatuwezi kufanya practice. Hatuna watu tofauti kwa nini? Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Na wakati umetoka nje, unajua ndo kwanza unakuja, vyakula viko tofauti, lugha inayotumika ni tofauti, lakini pia mwenendo wa maisha kiujumla uko tofauti. Wakati ulikuwa ukitoka nje, ni vitu vipi ambavyo vilikuwa vikikustaajabisha, yani ambavyo ukivitazama unasema kuna mambo tofauti hapa na mambo ya nyumbani, yani mambo ambayo ulikuwa huyaelewi? Yani kuna mambo ambayo ilikuwa siyaelewi mpaka sasa hivi bado siyaelewi. Mfano ni kama unajua sisi wengi tulikuwa tunajua tunakuja Uturuki ni nchi fulani hivi ya Kiislamu ambayo imeendelea sana katika nchi za Kiislamu. Alafu unakuja unaangalia, unakutana na mimi kweli nimekuja ile nchi ambayo nime-expect kuja kweli, unajiuliza. Kwa mfano unakuta watu wanavuta sigara mpaka Ramadhani. Sema yani unaweza ukadoubt kama upo ndani ya Ramadhani au upo nje ya Ramadhani. Kwa mfano sigara. Na sigara unaweza kumuona mtoto, baba, mama, shangazi, dada wote wanavuta sigara. Na hamna kitu ambacho kinaweza ni kitu cha kawaida kuvuta sigara. Au kumuona mtoto, yani mtoto wa miaka mfano 15, 14 akaenda akamfuata mzee wa miaka 60 akamuomba kibiriti ili avute sigara au amwashie. Kwa kitu kile kilikuwa kinanishangaza kweli yani. Hivi nasema hivi ni kweli kule nilipotoka ni yani na huku kweli kuna tofauti. Unaweza kaona kama hivyo. Sababu kwa sisi kwa mfano mtu anayevuta sigara anaangaliwa kwa jicho fulani bila tofauti. Yani kama hata uvutaji wake wa sigara inakuwa kwa kujificha. Yani hatoki hadharani kuvuta sigara, lakini huko ukiangalia mtu njiani tu watu hata wote wanavuta sigara tu wanatembea zao habari. Kwa ni swali kama hilo. Wewe je uliona vitu gani? Nadhani sigara nami pia ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimenistaajabisha, hususan siku za mwanzo ambazo nilikuwa nimekuja. Lakini najaribu kukumbuka kitu kingine ambacho kilikuwa kikinistaajabisha. Vyakula vyao vilikuwa ni tofauti. Lakini ukiachana na vyakula, mavazi unajua yako tofauti na mavazi ya kwetu. Nilikuwa nitasema mavazi lakini nikaona mavazi kidogo. No, nadhani mavazi ni tofauti sana. Mfano sisi kuna nguo ambazo kama Waislamu tunavaa, kuna siku kadhaa, au inategemea na mtu na dini yake, sijui nafahamu kuna ambao wanapendelea kuvaa suti na vitu kama hivyo. Lakini hapa nguo zinavaliwa kulingana na misimu. Kwa tofauti na nyumbani kwetu sisi hakuna barafu au unajua msimu wa joto. Kwa hii pia kwangu mimi ilikuwa ni kitu kipya ambacho naweza kusema kimenichukua hata muda kidogo kuweza kutambua. Mbali na hivi mambo ya nini ya nguo au mambo ya vyakula, kitu gani kingine unahisi kilikuwa kipo yani ulikiona ulivyokuja ambacho kipo tofauti na nchini kwetu sisi au nchi ambazo zinazozunguka za ukanda wa Afrika Mashariki? Watu wa nyumbani si kwetu ni wacheshi sana, sio watu ambao wanajali sana kuna mambo ya kila siku unajua. Kuna baadhi ya vitu tofauti ambavyo baada ya kuja huko nimeweza kuelewa, mfano kama msongo wa mawazo, na sijui inatokana na jamii. Kwetu sisi ni watu ambao wanapenda kufurahia maisha. Licha kuwa wana kidogo, lakini ni watu ambao wanajaribu kufurahia maisha yao ya kila siku. Yani wanaridhika na kile ambacho wanacho. Pia tunaweza kusema ni kuridhika kwa maisha yao kila siku. Unaweza kukuta mtu pengine anakula mlo mmoja tu lakini hajali wala habari, ila iko tofauti na mazingira huko. Nadhani hicho ndio kitu ambacho mimi kidogo kimenifanya nione kiko tofauti unajua. Watu lakini pia inatokana na mwenendo wao wa maisha kila siku unajua. Hapa pesa ina thamani kubwa sana kuliko thamani ambayo sisi tunaipa katika maisha ya kila siku kwetu nyumbani. Pia kitu kingine ambacho nadhani nimeweza kugundua ni malezi ya watoto. Sisi kwetu kidogo kuna kifimbo cheza. Kwa malezi bila bakora.
Malezi yao kidogo yako tofauti, kama unavyosema malezi bila bakora, au sisi nyumbani kidogo unaanza kupewa majukumu kwa kidogo una umri mdogo. Na sizungumzii majukumu makubwa, unaweza kutumwa hata dukani au kwenda kubeba maji. Ni vitu vidogo vidogo lakini vinakusaidia katika kufagia uani, mfano bila kusafisha Kwanza kufua nguo zako kufua nguo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika malezi ya hapa naona sio vitu ambavyo wanavyo. Ni hayo mpaka sasa ambao naweza kukumbuka kuna kwa. Una ushauri gani kwa wanafunzi haswa wanaokuja kwa mambo ya kusoma high school? Yaani unawapa sema ushauri gani wakija kuhusu masuala ya mazima ya utamaduni? Wajiandae na kitu gani? Kwanza mimi ningependa wafahamu kwamba tamaduni ndio mwenendo wa maisha, na hakuna tamaduni ambayo iko bora kuliko tamaduni ya nchi nyingine. Yeah. Lakini kama mgeni ambaye amekuja hapa, na hii sio tu kwa watu ambao wamekuja kwa ajili ya high school, nazungumzia ambao wamekuja kwa ajili ya chuo kadhalika na kufanya masters na hata PhD, itakuwa sidhani kama inapendeza kutazama maisha ya sehemu fulani kama vile yalivyo katika sehemu yako au sehemu ambayo unatokea. Kwa yoyote yule ambaye ndo kwanza alikuwa amekuja hapa, nadhani itapendeza kijaribu kuyaelewa mazingira ya hapa kwanza. Kwa sababu mtu unakuwa una represent nchi yako. Mtu anakutazama wewe, hakutazami wewe kama wewe tu, anaona nchi yako wakati anakutazama wewe. Kwa hiyo unakuwa na majukumu zaidi kunako wewe mwenyewe kadhalika na nchi yako ambayo una represent. Waturuki wanasema ukitoka nchi fulani ukienda nchi fulani unakuwa balozi wa kujitegemea. Kabisa. Hawajakosea, unakuwa unajitegemea. Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha kwanza ni kujaribu kuelewa mazingira yao, wanaishi vipi. Kama mambo ambayo tumezungumzia, ni lugha ni tofauti. Sio watu ambao ni wacheshi kama sisi. Pia hivi ni vitu vigumu kwa sababu yani inabidi utoke kwenye mwenendo ambao umeuzoea kila siku kwenda kwenye mwenendo mpya. Kwa wajifunze mazingira, kadhalika wajitahidi kujifunza lugha. Hata kama unaweza kusema kwamba okay, mimi naweza nisihitaji lugha katika maisha yangu ya baadaye, lakini uko katika hiyo nchi, nadhani hakuna kitu chochote ambacho unaweza kupoteza kwenye kujifunza lugha mpya kabisa. Kitu kingine ni kujaribu kuwa muelewa, unajua kujua wapi unasimamia kama mgeni katika hiyo nchi, kufanya vitu ambavyo unahisi havitokuweka wewe hatarini, kwa sababu kuna pia sheria na kanuni tofauti ambazo wewe unaweza usio unazijua. Kwa hiyo kujaribu kupata uelewa wa ujumla kuna mambo tofauti. Usiseme mimi mwanafunzi hawezi kunifanya kitu. Sidhani kwamba inakuwa ni busara pia, sio? Upo katika nchi ya watu, kuwa na heshima ni jambo ambalo linapendeza kabisa. Mimi nahisi kwa swala zima la utamaduni tungezungumzia tu mpaka hapa, yani yapo mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa kifupi ni haya ambayo yapo wazi kabisa, ambayo ukija tu kwa mfano ukitoka, sio lazima Uturuki peke yake, na nchi nyingine tofauti, yani ukitoka kwa mara ya kwanza lazima uweze kukumbana nayo. Na hisi kama watu ambao wanatusikiliza wameweza kufaidika na haya mawili matatu ambayo tumeweza kuyazungumza. Mimi sina cha kuweka cha kuongezea katika swala zima la utamaduni. Nipende tu kuwashukuru wale ambao wanatusikiliza, wanatutazama muda huu, kuendelea kutusupport na kutusikiliza katika kila kipindi ambacho tunakitoa. Na pia nikushukuru Luqman kwa kuwa nasi leo. Mimi nakushukuru wewe Nabil. Upo kama host leo, upo kama yani imekuwa kama ni mtu ambaye amekuja kufanywa mahojiano, lakini kikawaida tupo pamoja, tunaendesha kipindi pamoja kama host wawili, two host. Two host. Alikuwa anasema iki host. Kama host wawili tunaendesha hiki kipindi cha Baraza la Vijana. Lengo letu hasa ni kuwaleta vijana pamoja, kuweza kushare. Unasemaje kwa Kiswahili? Kuweza juu Kiswahili miaka 10 mchezo. Ni kuweza kushare vile vitu ambavyo wameweza accomplish, kuvifikia tokea mfano wapo Tanzania au mpaka wamekuja hapa Uturuki, wameenda nchi nyingine, kuweza kuvishare na watu vijana wenzao ambao wangependa kuvisikia au wangependa wao wenyewe kuvitoa. Pia wanaona pia wanaweza kufaidika, yani vijana wengine wanaweza kufaidika na hivyo vitu.
Mbali na hivyo tupo na tunafanya tunaelezea mada tofauti tofauti, kama hivi tulizungumza leo utamaduni. Tupo na mambo ya lugha peke yake, mambo ya kufanya uyum salama, unasemaje? Ibaki hapo hiyo. Mbona unaanza kuniweka vipi kwenye? Ukikaa sana ndani ya nchi ya nje unapata pia kusahau maneno ambayo kwa sababu huyatumii ndani ya siku za kawaida. Inatokana na kwamba katika maisha kwa kila siku, sijui kwako wewe, lakini mimi ni muda mchache sana ambao naongea Kiswahili. Kwa muda mwingi unajikuta unaongea lugha za kigeni tofauti na lugha yako ya wewe nyumbani. Angalau unazungumza hata ya kigeni. Mimi nazungumza hiyo, yani za kigeni nazungumza. Mimi nazungumza Kituruki peke yake. Kama sijazungumza na familia ni Kituruki tu ndio naenda nacho. Kwa kipindi chetu cha leo kinaishia hapa. Asante sana kwa kutusikiliza. Pia tunaomba mtu support katika kurasa yetu ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Pia mnaweza kutusikiliza katika Spotify. Asante sana. Asanteni sana. Kuna cha kuchangia? Sidhani kwamba nina chochote cha kuchangia, lakini nimefurahi sana kuwa pamoja naye katika hii program na natarajia watajifunza mengi kutoka kwetu. Kadhalika na watu ambao wamekuja hapa. Si wote tupo katika hii safari ya maisha, tunajaribu kujifunza, na nadhani ni moja katika ya maamuzi ya busara na hekima kujaribu kujifunza kutoka kwa watu wengine. Sio kila kitu unataka uishi wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho utapoteza, ni kupata tu kujifunza, kupata kuelewa kama kuna ulimwengu mwingine ambao uko tofauti na ulimwengu ambao unaishi katika maisha kwa kila siku. Nadhani hii inakufanya uwe na mtazamo mpana. Bora sana unazungumza baada ya kufunga kipindi. Ndio imekuwa nini hapa? Pia tutakuwa na watu tofauti ambao wapo hapa zaidi ya miaka 10, 15 na ambao wameweza kumaliza masomo, labda walikuja kwa masomo alafu wakaweza kupata kazi au wakaoa au wakawa wamekuja wakaoa hapa na wakaendelea kuishi hapa. Kwa hiyo endeleni sana kutusikiliza na kufuatilia, mtajifunza mengi kwa upande wangu. Okay. Yeah. Asante sana. Asanteni sana. Kwaherini.